Ndugu abiria, sasa unaingia mkoa wa Ruvuma manispaa Songea. Ni sehemu pekee yenye ardhi yenye rutuba na hali ya hewa nzuri kabisa. Unaweza kujiuliza ni wapi utapata hoteli nzuri na ya kisasa? Jibu ni rahisi kabisa. Ni Canopies Hotel iliyopo maeneo ya Makinginda, kata ya Msamala, kilomita 7 kutoka uwanja wa ndege Ruhuwiko na kilomita 10 kutoka stendi kuu ya mabasi Songea. Ukifika Canopies Hotel utajipatia huduma zetu nzuri kama zifuatazo: malazi katika vyumba vyenye vitanda vya kisasa na full AC, na vyakula aina zote, African food and international food, vinywaji aina zote, unlimited free wifi, parking and full security, lounge ya kisasa. Pia kwa wateja wetu wote utapata usafiri wa kukupeleka na kukurudisha aidha kama understand au unaenda kiwanja cha ndege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0628 281212, au unaweza kututembelea katika tovuti yetu www.canopieshotel.com. Canopies Hotel, we are the best all the time.